a safer area. Naam, tukiendelea na taarifa zaidi, ya abiria 52 waliokuwa na safiri wakitumia basi la shule ya AIC Moi Girls walinusurika kifo baada ya ama wakati basi hilo liliposombwa na maji ya mafuriko katika eneo la Suradoru, kaunti ya Samburu. Kamanda wa polisi wa Samburu Thomas Ototo alithibitisha kisa hicho na kusema kwamba abiria hao wote wako salama. Kisa hicho kilitokea jana usiku wakati walipokuwa wanatoka sherehe ya harusi. Lazimika kuhakisha moto wa usiku huo kwa sababu tulikuwa tunaendelea na safari, so maji imekuwa nyingi sana. Shida ni mingi kwa hii barabara. Serikali tunaomba sana mtusaidie, muangalie mambo ya barabara. Iwapo kuna mgonjwa hapa hivi, mtu atakufia barabara tu kabla hajafika hospitalini kwa sababu ya hii barabara. Serikali tunaomba mtusaidie. Naam, tukiachana na hayo, serikali